Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kuoka keki hii nzuri ambayo ni keki ya chocolate na tangawizi na ni pound cake. Tunapenda pound cake sana na pia tunapenda keki za chocolate. Kwa hivyo kwanza na mapishi yetu, hapo natengeneza buttermilk, yani ni maziwa ya mtindi mepesi. Nimetumia maziwa ya kawaida kikombe kimoja na nimeweka vinegar yani siki kijiko kimoja, lakini unaweza kuweka ndimu au limau. Na kwenye huo mchanganyiko nimetumia instant espresso, lakini kama huna instant unaweza kutumia kahawa instant ya aina yoyote uliokuwa nayo, pia vijiko viwili vya chai. Tutachanganya vizuri, utaweka pembeni, alafu tutaendelea na viungo vyetu vingine. Na kwa viungo vikavu hapo nimetumia unga wa ngano vikombe vitatu, yani ni grams 375. Tachunga, alafu nimeanza na viwili, alafu kimoja chengine, na pia nimeweka unga wa koko kikombe kimoja na baking powder kijiko kimoja cha chai na baking soda nusu kijiko cha chai na chumvi nusu kijiko cha chai na tangawizi ya unga kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko cha kulia. Tachunga pamoja vizuri hapo. Kimaliza, mimi napenda kutumia whisk, yani kuchanganya huu unga kuhakikisha kama viungo vote vimechanganyika sawa sawa, na pia kufanya hatua hii inasaidia unga uwe na hewa nyingi, yani uwe mwepesi, inafanya na keki iwe nyepesi zaidi. Alafu tutaweka pembeni, tutaanza kutengeneza kuliandaa bati letu la kuokea. Mimi napenda kutumia hayo mafuta ya Crisco, lakini unaweza kutumia mafuta yote au hata siagi. Na pia kwa keki hii unaweza kutumia bati lolote ulokuwa nalo. Kama utatumia la size ya mkate zile ndogo, basi utahitaji mawili kwa resipi hii. Na mara nyingi keki tunakuwa tunaweka unga chini kwenye bati, lakini mimi napenda kuweka koko kwa keki ya chocolate kwa sababu sipendi ifanye mabaka baka meupe. Tushakumaliza hapo, tutaanza kufanya mchanganyiko wetu ambao nimetumia siagi kikombe kimoja na nusu, yani ni grams 340, na sukari vikombe viwili ni grams 400. Utachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe mlaini na mwepesi kabla hatujaanza kuweka mayai. Na pia ni vizuri kama utakwangura mpaka chini hivyo kuhakikisha kama kila kitu kiko sawa sawa kabla hujaweka mayai. Na kwa mayai nimetumia mayai 5 ambayo yalikuwa sio baridi. Utaweka moja baada ya moja, kisha ukiwa unapiga pale ukihakikisha manjano imepotea, unaweka yai jingine mpaka utamaliza mayai yote. Na pia na vanila kidogo nimeweka kiasi kijiko kimoja cha chai, lakini unaweza kuzidisha. Mimi sikutaka kuweka nyingi kwa sababu hii ni keki ya tangawizi. Tutachanganya vizuri hapo. Tukishakumaliza mayai, alafu tasaga kidogo kabla tujaweka mchanganyiko wa vitu vikavu na vitu vya maji. Na viungo vangu vikavu, yani unga na koko, nimeweka mara 3, na mchanganyiko wa maji utakuwa mafungu 2 bila kupima. Alafu tutaweka ile buttermilk tulotengeneza. Na mimi huwa sipendi kuchanganya mpaka ikachanganyika moja kwa moja, kwa sababu kuhofia keki isiwe kavu, kwa sababu keki ukichanganya sana kwa mashine inakuwa kavu. Kwa hivyo nimemaliza mchanganyiko wangu wa maji, sasa hivi namaliza mchanganyiko mkavu. Na nimeweka tangawizi mbichi niloisaga kama hivyo, na naweka hapo kidogo kidogo ili sitaki iwe nyingi kwenye sehemu moja. Nimeisaga vizuri, alafu nimeweka hapo ni kijiko kimoja cha chai. Sasa hivi tuko tayari, lakini kwanza kabla sijaweka kwenye bati, nitaichanganya vizuri kwa spatula au mwiko unaweza kutumia kuhakikisha kama kila kitu kimechanganyika vizuri. Wakati mwingine kuna unga chini unakuwa haujachanganyika. Unaweza kufanya kwa mashine, lakini kama nilivyosema mimi napendelea kufanya kwa
mkono kwa sababu keki isiwe kavu sana. Sasa hivi tutachanganya vizuri. Hii ni keki nzuri sana ambayo sana inatumika siku za baridi, siku kama hizi, lakini unaweza kufanya keki hii wakati wowote. Na keki hii pia unaweza kuweka chocolate ganache, lakini sisi tumetumia wakati huu, nimetamani kujaribu kufanya caramel kwa vile nimetumia tangawizi na caramel inakwenda vizuri. Lakini tutaangalia mwisho vipi itakuwa, na nyie pengine mtatamani kujaribu, mnijulishe kama mmependa vitu hivyo viwili kukutana. Hapo sasa hivi nimeweka oven tayari 325 Fahrenheit, na keki hii inaoka kwa muda wa sana dakika 15 mpaka 20, lakini ikisha kufika dakika 10 ni muhimu kuiangalia kwa sababu ukipika muda mrefu itakuwa kavu pia. Utapiga chini kuondoa hewa ili keki isifanye matundu mengi, au pia unaweza kutumia kijiti kama hivi kutoa hewa. Keki yangu tayari nimeoka kwa muda wa sana dakika 17. Utaacha kidogo ipoe, yani kiasi dakika 10 kabla hujaanza kuitoa. Usiache ikapoa kabisa. Mimi nimetumia kijiti hapo kuibandua hapo katikati, na pembeni unaweza kutumia spatula. Usitumie kitu yani kikali kama kisu, kwa sababu keki ni nyepesi, unaweza ukaivuruga. Baada hapo utaweka ipoe kabisa kabla hujaweka topping yoyote utakayopenda. Kama utapenda kuweka topping ya chocolate, mimi nimefanya topping hiyo ya caramel na chumvi kidogo, ambayo nimeshatengeneza video, nitatoa inshallah tukimaliza video hii. Na kama mnavyoona keki nzuri na ina ladha nzuri sana na imependeza sana kwa caramel na inaitwa tangawizi mbichi, lakini kama utapenda kuweka kitu kingine sio vibaya. Na kabla mjasahau, sikose kupita description box kuchukua viungo na vipimo vote nilivyotumia kwenye keki hii. Asanteni. Sasa hivi tuangalie vipi hii keki ndani ilivyo. Na ni keki nzito, yani dense wanaita, na pia laini, na pia iko very rich, yani imekolea vizuri na ina rangi nzuri, na nzuri kwa kahawa au chai au chochote kachopenda mwenyewe. Asanteni sana. Kwa mapishi zaidi karibuni Aroma Zanzibar, na watakia siku njema na weekend njema. Asanteni, karibuni tena.